Mwanza. Ya so watu wangu nimechili hapa mtaani. Na Kevo mwenyewe rapa mnoma sana. Mbundua leo. Kevo, tupe mbili taku zapa kusikia. Mbili taku moto moto. Pige wa kamera. Sasa ni yale maboyo wa mtaani. Wale nyo ame lose up saa. Inaenda hivi. At this is my story. Life in the street. Nairobi shamba la mawe. Nilingia nikaanza kuhangaika. Hizo deni kilala kwa farana nikikula maganda chokora na mapipa nikichokora wakunita ule safara. That's when ndo nikasema maisha bila imani wendo kazama. Ama juu life bila imani nikawa meki kwa satone la maji. Hizo deni kwa mitaani nikisaka kuna venya nikafunga pia na maomi na pia mababi. Kuna vila nubabi juu pia maheta kuna vila nihet. And my stories like a movie tena ora zileza kustua. Jiza deni likuwa nikipita kwa rodi wasi walikuwa na likia na shindo rada. Nigani kwa ni milo plenzo kume kuna venyongo zangu zinaduba. Kuna zile deni kwa nimesotee mebidi nimecheza karata. Nye nimecheza nao karata pia walinikata lakini suku kufa mwawejo. Nikona face man boom painful. Adi nimekuwa nikirana off kwa umeme juu kuna venyo anadai lakini nimewaka nyangia chini mwane. Like okay, so unaweza kaka like from the gani before usiku hapa bila kutumia Mauricio. Mauricio. Okay. Sasa unapataje food? Una? Kama tengo una dago. Au mnapenda na nani? Oh, watu wengine wanakujanga tu na kupeleka mahali kutula. Kila siku ama mara moja kwa wiki. Kila siku. Ah. Kama. Nala nyala. Sasa hizi unahitaji? Ma DVD. Ni patiwe kia gari na mtoke hapa. Eh. Mtoke hapa hivi. Na sisi. Ah, sasa kama tusonge huko hivi. Sasa wewe unaitwa nani? Mtamaina. Nipe? Umekaa huko Paula. 15 years uko huko. Ulizaliwa huko? Ah. Eh. Na. Kwani uko na miaka ngapi? Sasa ukatokaje na hapo mpaka huko? I'm going to go to the house. Kwa miaka ngapi? So ulikuja ukiwa mdogo sana. Sasa umekaa huko kama miaka 10 hivi. Alex. Ah, kaya.